kule Mombasa imefunguka, Kilifi imefunguka, Lamu sasa imefunguka, Kwale imefunguka, Taita imefunguka. Lakini Tana River hii, Mheshimiwa Rais wetu wa tano, imebaki nyuma sana kimaendeleo. Sisi kama serikali ya kaunti tumeingia na tukaanza mikakati ya kuifufua Tana. Katika sekta zote tumejaribu kufufua. Sekta ya kilimo tumefanya. Miundo msingi ya barabara tumefanya. Mambo ya ufugaji tumefanya. Uvuvi tumeufufua. Na juzi tumeweka shilingi milioni 75 ili kina mama, vijana na PWDs waweze kuchukua mikopo midogo midogo wajiendeleze kwa sababu ya kupigana na umaskini. Mheshimiwa, umaskini wa mfuko katika Tana sasa uko katika kiwango cha 62%. Na umaskini wa chakula, yani uhaba wa chakula, sasa unasimama kiwango cha 60% kutoka 64.7% wakati sisi tulichukua. Ukweli ni kwamba Tana River ina uwezo mkubwa sana. Lakini mtazamo wa serikali zilizopita hazikuweza kuifungua Tana. Na sisi imani yetu, imani ya Watana, ni kwamba wewe ukichukua hatamu ya urais tarehe 9, injinia, dokta, Raila, Amolo, Odinga, ndio utafungua uchumi wa Tana River hii. Ili tupunguze umaskini wa chakula na umaskini wa fedha. Tumekaa na wazee hawa wote. Na mimi nataka kuwashukuru kina mama, wazee na vijana wa jamii zote. Ingawaje sherehe hii ya leo imelenga sana, imetayarishwa na jamii ya Wapokomo na wale jamii za Mtoni. Lakini hata wale wengine wote, nia yao ni kwamba Daktari Dhadho Gadhae Godhana awe gavana wao tarehe 9. Wewe ukiwa raisi, hapa anakuwa Godhana ndio rais. Na nashukuru pia ya kwamba leo hii wamenitawaza rasmi kuwa kiongozi wao kwa ngazi hata za kitaifa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na wewe ulikuwa umeanza mbele, ukanipa direct nomination kwa chama cha ODM. Sasa mimi ninachokuomba mheshimiwa, watu hawa wote nia zao ni kwamba wewe tarehe 9 uingie Ikulu. Sisi tumeamua, tumemaliza, Tana River is locked. Kweli si kweli? Tana River is locked. Hiyo barabara tunasema ni ile uliidhinisha kitambo. Kuanzia Hola kwenda Waldena, Kitui mpaka Nairobi. Tuliipitisha tukiwa na wewe. Mambo ya barabara hii nyingine ni wewe. Mambo ya kiwanja cha ndege ni wewe. Mambo ya irrigation scheme tuliipanua na wewe. Sasa tuko na safari ndefu, Meja Godhana na Daktari Raila Amolo Odinga. Pia mimi nataka kuwasihi nyinyi wanatana. Nataka niwasihi sana. Siasa yetu ilikuwa mbaya kwa muda mrefu. Imekuwa ni siasa ya ukabila, siasa ya mafarakano na kutengana sisi kwa sisi. Kwa hiki kipindi cha miaka 5, amani ile mmeweka imetuwezesha sisi kuyafanya yale mambo tumefanya. Kwa hiyo nawaomba tena, amani ile tumekuwa nayo tuidumishe. Sawa. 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 La mwisho, naomba msimpatie mheshimiwa Raila Odinga uzito. Wakati tunamchagua Raila Amolo Odinga kama rais,
tusiende kuweka wabunge na maseneta wapinzani. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa sababu hiyo mtakuwa mnamvunja nguvu rais wetu Raila Amolo Odinga, ambaye tuna matumaini makubwa ya kwamba yeye atabadilisha tano. Na pia vile vile, wakati tunaenda kupiga kura ya governor, usisahau ati unamchagua governor alafu chini unamwekea wapinzani. Hapo utakuwa umempatia nguvu lile jidude linazungumziwa hapa. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Semeni Raila Amolo. Raila Amolo. Raila Amolo.